Huu ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu ni kujuze zindiko ambalo liko na uwezo wa kumuua mchawi ambaye atakuchezea. Naam, leo nataka ni kufundishe zindiko kubwa, zindiko ambalo linaweza kumuua mchawi yeyote yule ambaye atakuja kwako kukuchezea au katika biashara yako kuifanyia vimbwanga na vitimbi vya hapa na pale. Cha kufanya, andaa toto la ndizi. Toto la ndizi moja. Kisha tafuta sindano 21 mpya, sindano za kushonea nguo. Kisha tafuta wembe mpya 7, na pia tafuta kitambaa cheupe. Ukishapata vyote hivyo, chukua zile sindano zichome kwenye lile toto la ndizi, huku ukinuia kuwa mchawi yoyote, mtu mbaya, mwanga atakaye kuja kukuchezea eneo lako au katika biashara yako, basi hizo sindano zimchome mpaka afe. Kisha utaziacha hizo sindano hapo hapo katika toto la ndizi, yani usizichomoe, ziache hapo hapo. Baada ya hapo utachukua zile nyembe zako 7, yani zile wembe zako 7. Utakuwa unazichanja kwenye lile toto la ndizi, wembe mmoja baada ya mwingine, huku ukinuia vile vile, na kisha wembe hizo unaziacha hapo hapo katika toto la ndizi. Kisha utachukua kitambaa cheupe, utalifunika hilo toto la ndizi vizuri kabisa. Kisha utakwenda kulifukia chini eneo ambalo unataka kuweka kinga. Hapo unakuwa umemaliza. Lakini muhimu, nakumbuka, zindiko hili ni hatari sana. Kama hauko serious, tafadhali usifanye, kwani mtu yeyote yule ambaye atakuja kuchezea eneo lako atapoteza maisha. Iwe ni mwanao, iwe ni mmeo, mkeo, baba, mama, akija kuchezea eneo hilo ataondoka. Sasa fanya hivyo kama kweli umedhamiria na kama kweli umechoka vitimbi vya kichawi. Bila shaka umeweza kupata mawili matatu.